Mercy Mission Hospital Eldamaravi. Hii wiki ni wiki ya mama kunyonyesha watoto. Vizuri wewe mama ambaye umejifungua, mama ambaye unanyonyesha mtoto wako. Endelea kunyonyesha mtoto wako na usimpe kitu chochote hadi afikishe miezi sita. Sababu maziwa yako iko na madini zote ambazo mtoto anahitaji. Alafu pia ni vizuri uendelee pia kunyonyesha hadi miaka 2. Sababu pia hiyo maziwa inamsaidia mtoto hadi miaka 2. Ya hadi miaka 2. Na wale wananyonya mpaka 4. Hiyo kuna watoto kule nje ni mabazu. Si makosa, lakini ni vizuri akifika miaka 2 jaribu kwenda kumachisha. Maziwa ya mama ile ina zile virutubisho vipi? Nikianza kwa kujibu, maziwa ya mama ina virutubisho mingi. Mfano ina sukari, ina mafuta, ina maji, na iko na proteins ambazo zinatupa nguvu kwa mwili zetu. Ndio. Pia iko na madini kama calcium, iko na magnesium, phosphorus, sodium na potassium. Tuanze kuchambua sasa hizo magnesium, phosphate. Manake kuna mtu ambaye anasikiza tu anasikia phosphate. Vyakula ambavyo vina contain phosphate ni vyakula kama vipi? Ni chakula kama zile ambazo zinatoka kwa mtoni, kwa maji, kama samaki, omena, na hizo vitu ambazo zinatoka kwa mto. Ya pili ni vitu ambazo zinatoka kwa kuku, ama hizi meta butter, kama mayai ama nyama ya kuku. Alafu pia ni vitu ambazo zinatoka kwa maziwa, na kitu yote ambayo inatoka kwa maziwa, iwe ni yogurt, maziwa yenyewe, cheese, vitu kama hizo. Yes, eh? Hiyo ndio phosphate. Tuende kwa zinc. Zinc nayo inapatikana pia kwa hizo vitu, pia zinatoka kwa hizo vitu za mto. Ni hizo vitu kama samaki na hizo vitu zingine. Alafu kuna magnesium. Magnesium pia ni mingi. Sasa vitu ambazo zinatoka kwa mto pia ziko na hizo. Alafu maziwa pia. Sijui ni vipi. Lakini mtoto anafaa kunyonya titi moja for how long ndio aweze sasa kupinduliwa aweze kunyonya titi lile lingine? Mtoto anastahili kunyonya kwa titi moja kama dakika 7 hivi, kabla kubadilisha kwa titi lingine. Kumaanisha unafaa kuketi chini unyonyesha mtoto kama dakika 15 ama hata 30 ikiwezekana, kama bado mtoto anahitaji kunyonya. Yes. Yeah. 7 minutes ni mingi kwa titi moja, si mingi. Sababu kuna ile maziwa ambayo inatoka kwa mwanzo wa titi na kuna ile ambayo inatoka kwa mwisho wa titi. Hii ambayo inatoka kwa mwanzo wa titi iko na maji, ni kupata kiu ya mtoto. Na ile ambayo inatoka kwa mwisho wa titi ni ambayo iko na madini ambayo mtoto anaweza kuhitaji, ambayo inakuisha mtoto. Yes. Ambayo inasaidia kuongeza. Ishajifungua. Saa zingine mama anatatizika kukua na ile maziwa. Mtoto atakuwa na feed nini? Maziwa inaweza ikakaa karibu masaa kadhaa kabla ya kuja. Lakini ni vizuri kwako wewe mama ukishajifungua ng'ang'ane kunywa vitu ambazo ni za kunywa kama chai, maziwa, uji, supu, hizo vitu za kukunywa ili ziweze kukusaidia kuleta maziwa. Lakini ikifika kama maziwa imekosa kukuja na labda umenang'ana kunyonyesha na bado haifiki, kama uko hospitalini saa zingine huaga tunasaidia kidogo. Na iki shindikana kabisa huaga unaweza kuamlisha mtoto na nan, lakini ni kwa muda mchache. Maziwa ikisha kuja alafu sasa unaacha. Nan maziwa ya watoto, maziwa ile ya kununua yenye imetengenezwa. Kuna mama ambaye amejifungua titi linauma ama limepata ile cracking. Ikifikia hapo atatibu vipi na mtoto atanyonya vipi? Ikifika titi linauma na labda ni uchungu kwako ukinyonyesha, unaweza ukakamua maziwa yale alafu uweze kulisha mtoto ili kusaidia kupunguza hiyo maziwa ambayo iko kwa titi. Itakusaidia kupunguza hiyo maumivu. Na pia utakuwa umesaidia mtoto wako kupata yale maziwa ukiweza kukamua. Tutakamua vipi? Unaweza ukatumia, kuna machines ambazo zinatumika kukamua. Kuna za stima na kuna zile za mikono. Alafu pia unaweza ukatumia mikono yako mwenyewe na uweze ukamua kama vile ambavyo tunakamua ng'ombe. Inawezekana pia kwa mama. Yeah, inawezekana. Ya mtoto. Na kwa yule hawezi afford ile nan, ako ushago, anatatizika, mtoto ashibi maziwa, haitoki, afanye namna gani?
maziwa ni ngumu sana kukosa kama mara ya kwanza ilikuwa ishakuja. Mm-hmm. Saa zingine wakati tunaweka kwa akili zetu. Mm-hmm. Ukisema maziwa iko na haitakuwa. Mm-hmm. Lakini ukijiambia na ujiencourage maziwa iko itaweza kutoka. Mm-hmm. Na pia wewe ungangane kukula vizuri. Mm-hmm. Itatoka. Yes. Si vizuri ulishe mtoto kitu chochote either ni glucose either ni maziwa ya ng'ombe sio vizuri. Mm-hmm. Yako mwenyewe inakutosha. Kama umejifungua na mtoto na wewe mwenyewe uko positive. Mm-hmm. Kama huko unatumia dawa unaanzishwa dawa. Mm-hmm. Na pia kuna zile dawa ambazo mtoto anapewa ili kuzuia asiweze kupata hizo virusi. Mm-hmm. Na pia ni vizuri uweze kunyonyesha mtoto miezi sita bila kumpa chochote. Mm-hmm. Itakuwa mzuri. Watoto ambao wamezaliwa na mama ambao wako na virusi wanaonyonyeshwa kama watoto wengine. Mm-hmm. Hakuna tofauti. Mm-hmm. Hadi hata miaka miwili. Yes. Bora mama tu anatumia dawa. Mm-hmm. Na pia mtoto anatumia dawa zake. Mm-hmm. Hakuna tofauti. Okay. Mm-hmm. Na kwa hivyo, for how often should I pump my breasts? Kama unatumia breast pump, hizo machines za kutoa maziwa kwa titi, yes, unastahili utumie kama dakika 20 hadi 30 kwa kutoa maziwa. Uh-huh. Yeah. 20 to 30 minutes. Ni kweli mama mtoto anaweza kanyongwa na maziwa. Mm-hmm. Wakati mama anaangalia kando ama hamuangalie mtoto yake. Ndio. Maana unaweza pata maziwa inatoka na force kubwa. Mm-hmm. Na inaweza ikamnyonga. Mm-hmm. Ama unaweza ukapata labda ile titi ilishatoka. Mm-hmm. Kwa mdomo wa mtoto na labda inamwaga maziwa kwenye mapua yake. Mm-hmm. Yeah. Okay. Alafu unajua wakati tuko in public na tunataka unataka kumnyonyesha mtoto. Ni vizuri uweze kuangalia ni mahali papi ambapo utaketi. Mm-hmm. Uweze kuketi vizuri kuwe comfortable. No. Alafu uweze kufunika mtoto wako wakati ambaye unanyonyesha. Mm-hmm. Okay, kwa hivyo make too sure uko comfortable na uweze kufunika mtoto wakati unanyonyesha. Kuna huyo mama ambaye ameshinda kazini, hajashinda na mwanawe, amefika jioni. Kuna yule mama ameshinda shamba, akilima, ana wakati na mtoto ndio amefika nyumbani, mtoto anataka haki yake. Is it good kwenda kumtolea tu titi na kumpatia nyonye? Sio vizuri, maana uko na jasho. Ni vizuri utafute kitambaa ambacho kina maji. No. Uweze kupanguza hiyo titi lako. Mm-hmm. Alafu uweze kumpa mtoto. Yes. Ya, pia ni vizuri unawe mkono yako. Uh-huh. Wakati ambapo unashika mtoto ili kumnyonyesha. Uh-huh. Yeah. Okay. Ni kweli kwamba mtoto mchanga huwa anahisi kiu? Mtoto anaweza kahisi kiu lakini maziwa yako mwenyewe inamtosha. Mm-hmm. Iko na maji ambayo itamsaidia kukata hiyo kiu. Naam. Yeah. Kama mtaalamu wa lishe bora, kuna wamama ambao huwa wanawapea watoto, unapata kwamba anasema mtoto wangu hashibi maziwa, anampea maji vijiko mbili ama tatu. Ni vyema? Si vizuri. Mm-hmm. Maziwa yako imeungwa. Mungu alituumba jinsi ambavyo matiti ama maziwa yako itaweza kumpa mtoto maziwa ambayo itamtosha. Mm-hmm. So ukishajiambia wewe maziwa inatosha, itaweza kumtosha mtoto. Itatosha. Na kama ambavyo nimesema, mm-hmm, titi lako liko na maji. Mm-hmm. Sasa si vizuri umpe mtoto maji. Mm-hmm. Wakati ambapo unanyonyesha. Yes. Okay. Constant. Okay. Sasa zile unapata wewe unakula vizuri na mtoto haongezi kilo vizuri. No. Inamaanisha wewe pia maybe hauzingatii kunyonyesha vizuri. Mm-hmm. Labda wewe ni ule mwenye unanyonyesha ukibadilisha badilisha titi. Mm-hmm. Kwa hivyo unapata mtoto anapata tu ile maziwa ya kwanza ambayo haina faida yote kwa mtoto, inakata tu kiu ya mtoto. No. Lakini hapati ile madini ambayo inatoka kwa mwisho wa titi. Mm-hmm. Ama labda unanyonyesha mtoto lakini hajashika titi vizuri. No. Unapata kuna ile sauti anatoa mm-hmm, akinyonya, kumaanisha hajashika ile titi vizuri. Mm-hmm. Na akinyonya hivyo anaweza akameza hewa na hiyo hewa itapata inamfulisha mtoto tumbo na hataweza kunyonya maziwa ya kumtosha. Mm-hmm. Sasa hiyo inaleta hiyo shida ya mtoto kutoongeza kilo. Mm-hmm. So ni vizuri wewe mama uweze kushika mtoto vizuri, titi iweze kuingia kwa mdomo yote ya mtoto. Mm-hmm. Alafu usisikie hiyo sauti ambayo huaga inatoka mtoto akinyonya. Mm-hmm. Alafu pia ni vizuri ukinyonya nyonyesha titi moja hadi ishe maziwa. Baada ya hapo kama mtoto bado hajashiba, mbadilishie titi lingine. Mm-hmm. Yes. Koko mke wangu amekuwa akimpeleka mtoto kliniki. Juzi alimpeleka kliniki ya miezi 3, alikuwa ameongeza weight
kutoka 6 hadi 8. Madaktari wakamkelelesha kwamba analisha mtoto Cerelac na ilihari ajamlisha chochote. Inafikiaje hadi hapo? Sidhani kama mtoto anaweza kaongeza kilo 2 ama 3 kwa wakati mmoja kwa mwezi mmoja. Labda alipimwa na mango labda ama na pampas. So kama alipimwa na pampas, jaribu tena kurudia kutoa mango zote uweze upime tena. Na pia inamaanisha pia kama ameongeza hivyo, mama anakula vizuri na anazingatia kunyonyesha vizuri. Pia hiyo ni pongezi kwako. Okay. Yeah. Ana swali kwako Mary, anasema kwamba mtoto wangu amekuwa akinyonyeshwa ilhari amekuwa akilia tu kule. Ina maana kwamba hashibi maziwa ya mama ama vipi? Inaweza kuwa pia labda hashibi ama pia labda mtoto ni mgonjwa. Ni vizuri kama analia na hanyonyi, ni vizuri uje umlete hospitali ili aweze kuja kuangaliwa. Sababu saa zingine watoto hulia na hawanyonyi, inaweza kuwa wako na shida kwa mwili. Lakini ni vizuri pia ngangane kunyonyesha kila wakati. Mpe mtoto hiyo matiti, anyonye kila wakati. Kama haitasaidia, mlete hospitalini. Yes. Okay, kuna watu ambao maybe mama anapata mtoto, kuna hiyo dhana kwamba mama anapojifungua yale maziwa ya kwanza si mazuri kwa mtoto. Ma hiyo ni hiyo si ukweli. Ile maziwa ambayo tunaita cholesterol. Hiyo maziwa ni mzuri sana na ni muhimu kwa mtoto maana iko na madini zile zote mtoto anahitaji na pia inamsaidia mtoto kumkinga kwa magonjwa huko baadaye. So ni vizuri ukishajifungua nyonyesha hiyo maziwa. Ni mzuri sana kwa mtoto. Yanachacha wakati mama amekosa kumnyonyesha mtoto wake. Ile maziwa huwa yanachacha. Sidhani kama huaga yana chacha. Lakini ni vizuri kama mtoto maybe hajamaliza maziwa kwenye matiti, maybe amenyonya titi moja na lingine hajanyonya. Ni vizuri uweze kukamua hiyo maziwa na uweze kumwaga. Itakusaidia kupunguza maumivu kwenye titi lako na pia itakusaidia kukukinga na maugonjwa kama matiti kufura na shida zingine za matiti. Yes. Kwa sababu watoto ambao huwa tunaona kwamba kizaliwa mtoto anapewa glucose, majile ya glucose ukiwa nyumbani ama hospitalini. Pale nyumbani mama anakoroga glucose anapea mtoto. Nasema mtoto ana tatizo ya tumbo, tumbo inaguruma sana. A newborn. Kweli watu huko nyumbani huaga wanafanya hivyo lakini sio vizuri. Ukimlisha mtoto glucose, hiyo glucose iko na sukari mingi. Unaweza ukapata saa zingine inazuia mtoto kunyonya matiti, maziwa vizuri sababu atasikia ile test ya glucose, asikie test ya maziwa aone kuna utofauti. Sasa saa zingine huaga inatatiza. Kwa mtoto hata nyonya vizuri. Na pia sio mzuri, haimsaidii mtoto. Ni vizuri uje hospitalini, kuna dawa ya kila ugonjwa. Kama ni tumbo, kama inaguruma, kuna dawa hajaweze kupewa. Na pia ni vizuri ngangane kumnyonyesha. Tukinyonyesha mtoto itasaidia kutoa uchafu pia kwa mwili yake na itamsaidia kumzuia kwa hizo mashida shida. Na mama anaweza akashikwa na ule ugonjwa wa mastitis. Yes, anaweza akashikwa kwa ule mama ambaye ako na maziwa mingi, labda mtoto hanyonyi vizuri, hamalizi titi vizuri. So ni vizuri ukiona kama uko na maziwa mingi na mtoto wako hamalizi maziwa, uweze kukamua hiyo matiti yako vizuri na uweze kumwaga hiyo maziwa kama mtoto ashashiba. Lakini kama bado mtoto hajashiba na labda ni nyonya hanyonyi vizuri, unaweza ukakamua na uweze kumlisha. Masi Mission Hospital Eldama Ravine. Tu wanaona meno nyeupe zaidi. Sijapana watu ambao wana meno nyeupe kuliko wakati. Kule kwetu Masi Mission Hospital. Na waga anapatana na wale watoto ambao kilo zao ziko chini. Tunaweza kutembelea kama ndio Masi. Huko na sisi. Uje pale Masi. Tukupe huduma. Kweli. Urudi nyumbani kwa dada zako.